Majina mimi naitwa Stanley Karanja wa Mariamu, MCA wa Naivasha East, ambaye Mungu ni mzuri, nimechaguliwa kwa mara ya pili na ninashukuru watu wa Naivasha East kwa kunipatia fursa hii. Kuna watu ambao wanatafuta viti vya speaker. Na jambo la kwanza ambalo ningesema ni mtu ajue the basic qualification of a speaker. Basic, mara mambo ya kimsingi ambayo speaker anatakikana kuwa nayo, kwa sababu mambo ya speaker si kuja tu kushout order, ati order kwa house, hapana. Speaker akiwa hapa na MCA wakikosana, speaker ndiye mkubwa, ndiye anatakikana kujua ya kwamba atachukua hatua gani. Na ujue ya kwamba speaker kulingana na sheria na standing orders, speaker ni mtu mkubwa sana kwa assembly, kwa sababu yeye ndiye atasimamia hii assembly yote. Kwa hivyo kuna hayo mambo ambayo tunataka ku. Number 2, lazima mtu ambaye anatafuta speaker ajue ya kwamba where atakuwa anatoa nguvu zake wapi. Kuna wengine ambao hata hawajui, unasikia mtu anatafuta kiti ya speaker na hata hajui ya kwamba powers ambazo atakuwa anatawala nazo assembly zinatoka wapi. Unasikia mtu hajui. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunatakikana kuangalia, na ndio nimewaambia kwamba yule mtu anatafuta cheo cha speaker aje akijua kazi ya speaker ni ipi kikatiba na pia kulingana na standing orders. Kwa hivyo akishajua hayo, pengine utaweza kuangalia. Alafu pia nitauliza assembly na clerk, kwa sababu sisi wote ambao huwa wanaletwa na department ya executive huwa wanapitia kwa committee appointment, wanafanywa uchunguzi. Nitauliza kabla tujafanya uchaguzi wa speaker, wacha hawa watu waje hapa na tuite media ili mtu aulizwe maswali, kwa sababu hii ni seti. Ujue sasa this is the fourth city. Kwa hivyo hatutaki speaker hata hawezi kujua ya kwamba tuko fourth city. Tunataka speaker ambaye atajua that the role of the speaker, na yeye ndiye atakuwa spokesperson wa hii bunge. Kwa hivyo yeye ndiye atakuwa anasema tumetengeneza sheria gani. Na hatutaki speaker ambaye mwisho wa mwaka wale watu wale mzee wanarudi ni wachache. Kwa hivyo tunataka speaker ambaye atakuwa kama Kagusia, ambaye unasikia watu kama 18 walirudi. Hatutaki bahari ambapo ati speaker alikuwa na hata hakusaidia members, ati wanarudi wawili ama watatu. Hivyo hatutaki a failure in form of a speaker. Na pia tunataka speaker anajua the role of the CAF, kwa sababu ya welfare na mishahara ya MCAs. Kwa hivyo nafikiria wale wanatafuta viti vya speaker lazima wajipange na wajue what exactly it means to be a speaker of a county which was recently imewekwa kuwa city. Kwa hivyo si speaker tu tunatafuta, wajue ya kwamba hapa si Nyandarua, hii ni Nakuru na Nakuru ni city. Kwa hivyo mtu akija ajipange, aje tu kuja tu ati anatafuta kiti cha speaker ni kama vile anaenda kutafuta kiti cha CEO kwa executive. Hii ni assembly.